Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa matukio hili kutoka Umoja wa Mataifa, mwaka mmoja tangu milipuko mjini Beirut, watoto wa Lebanon wahaha. Wanamichezo wakimbizi wanaoshiriki katika michuano ya Olympic Tokyo Japan watumiwa salamu za heri na familia zao zilizoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Na mashinani tutaelekea nchini Tanzania. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda, nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali duniani. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mwaka mmoja tangu kutokea kwa milipuko kwenye mji mkuu wa Beirut, Lebanon, mahitaji ya watoto na familia zao yamesalia kuwa makubwa, yakichochewa zaidi na kuporomoka kwa uchumi, ukosefu wa utulivu wa kisiasa na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Grace Kaneya na maelezo zaidi. Jioni ya tarehe 4 mwezi Agosti mwaka jana wa 2020 kwa saa za Mashariki ya Kati, wakazi wa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, waligubikwa na kiwewe, mfululizo wa milipuko katika bandari ya mji wao. Uharibifu wa mali na vifo vya watu pamoja na majeruhi. Msaada wa kibinadamu ulikuwa ni kimbilio. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema hadi leo hii kaya 7 kati ya 10 zilizoomba msaada wakati huo bado zinategemea msaada, ikiwemo wa fedha ili kununua chakula. Utafiti wa UNICEF kwa kaya 1187 unaonyesha kuwa pamoja na mahitaji, watoto wanakumbwa na kiwewe na msongo kutokana na kile walichosikia na kushuhudia. Huduma za afya zilikwama, lakini UNICEF ilikarabati hospitali ikiwemo ya karantini inayotoa huduma, lakini bado mahitaji ni makubwa, kama anavyosema Samar Bejani, afisa afya wa UNICEF Lebanon. Les besoins augmentent et de nombreux enfants souffrent toujours. Anasema mahitaji yanaongezeka na watoto wengi wanataabika. Majanga yanayokumba Lebanon yanafanya hali kuwa mbaya zaidi. Familia nyingi zaidi zinaishi katika lindi la umaskini na nyingi hazina uwezo wa kukidhi mahitaji ya msingi ya watoto wao. Watoto wengi wanalala bila kula chakula, afya zao na mustakabali wao vinatisha. Bei za vyakula zimepanda na ukosefu wa ajira unaongezeka. UNICEF imetoa wito wa mambo kadhaa, ikiwemo watoto kupatiwa kipaumbele na haki zao za msingi ziheshimiwe. Halikadhalika, viongozi wa kisiasa Lebanon wamalize tofauti zao na kuunda serikali ya kuhudumia wananchi kwa uhai na maendeleo ya mtoto. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake wanawasaidia raia wa Afghanistan waliokimbia makazi yao kwa kuwapatia makazi ya dharura, chakula, huduma ya afya, msaada wa maji, huduma za kujisafi na msaada wa pesa. Lakini uhaba wa ufadhili unamaanisha rasilimali za misaada ya kibinadamu zinapungua sana. Taarifa ya Lucy Gogo inaeleza zaidi. Mama mjane wa watoto wanne anayejitahidi kutunza familia yake ni miongoni mwa Afghanistani 330,000 waliofurushwa katika makazi yao tangu kuanza kwa mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mapigano. Mama huyu anasema, kulikuwa na vita, mabomu yalikuwa yakirushwa. Baba yangu aliuawa huko na jamaa zangu wengi waliuawa pia. Na ilibidi tukimbie. Niliwajibika kwa watoto wangu na sikutaka wauawe. Kwa hivyo nilikuja hapa na mama yangu mzee. Mariam sio jina lake halisi, na familia yake wamejazana katika kivuli cha makazi ya muda katika kambi nje kidogo ya mji wa Mazare Sharif kaskazini mwa Afghanistan, wakitafuta pumziko kutokana na joto la nyuzi joto 45 za Celsius nje. Ingawa mahema ya plastiki yapo, joto kali linawafanya wasiweze kuyatumia. Kwa hivyo wakazi wa kambi hutegemea vitu kama mashuka kujikinga na jua kali na dhoruba za vumbi. Mariam anasema, hali yetu ni ngumu sana. Kama unavyoona, sisi sote tumehama. Watoto wetu wanahitaji chakula. Wanaweza kutaka chochote. Wao ni watoto. Hawajui kama tunacho au la. Mzozo unapozidi kaskazini mwa Afghanistan na maeneo mengine ya nchi, UNHCR inaonya ikisema, kutofikia makubaliano ya amani kutasababisha kufurushwa zaidi kwa watu. Fahim Hamdad ni ofisa wa UNHCR katika eneo hilo anasema, over the last year,
Katika mwaka jana, familia zimekuwa zikishughulikia janga la COVID-19, ukame mbaya, na sasa kuongezeka kwa vurugu katika maeneo ya kaskazini na kaskazini mashariki inawasukuma watu zaidi kutoka nyumba zao kila siku. Katikati ya ongezeko la jumla la vifo vya raia, idadi ya wanawake na watoto walioathiriwa na vurugu imeongezeka sana tangu mwezi Januari. Na juu ya mzozo wa miongo kadhaa wa Afghanistan, vimewaathiri watu kama Mariam na familia yake. Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani, WHO. Tafadhali kaa nasi. Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani. Welcome to New York and to the United Nations headquarters. Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words. The United Nations is at a cross. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu baraza la usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN, na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wanamichezo wakimbizi wanaoshiriki katika michuano ya Olympic Tokyo Japan wametumiwa salamu za heri na familia zao zilizoko katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Hiyo ni kwa mujibu wa video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Lea Moshi. Kambini Kakuma nchini Kenya, wakimbizi kutoka Sudani Kusini wakitazama video kupitia simu za mikononi kujikumbusha wakati wana michezo wakimbizi walipokuwa wakifanya mazoezi kabla ya kufuzu kwenda kwenye michuano ya Olympic huko Tokyo nchini Japan. Wanamichezo 29 wanapeperusha bendera ya wakimbizi katika michezo 12 ikiwemo riadha. Miongoni mwao ni Rose na Thike, na wazazi wake wanamtakia heri binti yao. Mungu akujalie moyo safi. Kimbia kama kawaida. Na ninakuombea upate nafasi ya kwanza ili utakaporudi sote tusherehekee ushindi wako. Baba mzazi wa Rose, Johnny Lokonyi, naye hayuko nyuma akisema, ninaomba kwamba Mungu akusaidie kufanya vizuri na urudi na kitu kizuri. Mwanariadha mwingine ni Angelina Alohalithi, alikimbia vita nchini Sudani Kusini akiwa na umri wa miaka 6. Tangu kipindi hiko hajawahi kuwaona wazazi wake, lakini kambini anaishi na ndugu zake akiwemo mdogo wake anaitwa Regina. Regina anamwambia dada yake usiwe na hofu, maana hii ni mara yako ya pili kushiriki mashindano ya Olimpiki, na zaidi ya yote unafurahi sana. Anajua tu naomba Mungu asaidie yeye akimbie, lakini yeye asukua na haraka, wacha tu akimbie vile venye Mungu alikana asaidie yeye. Kakuma inahifadhi wakimbizi kutoka Sudani Kusini, na ni eneo ambako vipaji vyao vya kukimbia viligundulika. Na tangu hapo wamekuwa wakipatiwa mafunzo katika kituo cha michezo cha Gong kilichopo karibu na mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kabla ya kuenda katika mashindano ya Olympic nchini Japan. Na sasa katika mashindano tuungane na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani, WHO, nchini Tanzania, Dr. Tigest Kesela Mengistu, akitoa wito kwa jamii kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. I want them to know. Ningependa watu wajue kwamba hizi chanjo ni salama. Hadi sasa zimetolewa chanjo takribani bilioni 4 ulimwenguni kote, na tumeona kwamba wale waliopatiwa chanjo hawana uwezekano mkubwa wa kufariki, kulazwa hospitalini au kupata makali ya ugonjwa. Severe diseases. Shukran na Dr. Tigest Ketela Mengistu kwa ujumbe huo. Na tayari chanjo imeanza kupatiwa wananchi huko Tanzania katika maeneo mbalimbali. Nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hal kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.